enyewe Nairobi sisi wote tuko walking race. Anyways, niko na safari ya kwenda Kitale. Na mnajua Kitale si hapa chini. Kitale ni 8 hours from Nairobi. And so, nilikuwa najiambia mimi ndio nataka niende nikae North Rift nikiwa nimeboeka. Can never be me. Nikakumbuka najua njia ya Phonestore Kenya. So I went to Phonestore Kenya. This is an amazing shop for phone accessory for phones. Kama unatafuta, yani, they have the best customer service. I will highly recommend. So mimi nilikuwa nimekuja kuchukua some AirPods because sikuwa nataka niboeke hiyo safari, nataka nisikize ngoma, movie hapa kule, you know. So these are the AirPods I went for. Again, their prices are quite affordable. So just in case you are looking for anything to do with phones and accessories, this is a place to go. And my Bluetooth device was ready to pair.